Uamini nini? Mwana, amka za mwana. Basi suangalie. Niangalie nini? Ha! Mimi? Tu nipe nione. Ulikuwa sijua sema. Simu nione. Nipe nifikie mwenyewe ni mwangalie. Ni mwana vizuri basi kwa mwana. Basi angalia. Mama nitakuona. Kuona nini? Nitakuona. Nini? Yeo. Nini? Ya picha. Picha nini? Ya picha niko hapa. Picha picha. Ndakuona. Nini? Hai wana nini wana lakini? Picha. Cha gani? Hiyo. Bas. Picha picha. Hey, shaona. Nini? Shaona. Nini hapo da? Nini? Hapo. Shaona nini hapo? Picha. Nini? Ndakusema. Ndakusema. Muona nini kwani? Picha. Picha gani suseme? Wewe una nini lakini una mapicha wewe? Una shida gani na mapicha wewe? Nimeona mama akipiga picha na msichana. Naenda kusema. Sasa utafanyaje? Wewe acha kutukera hapo. Naenda kusema. Ndio maana baba akakununulia hilo boshori. Naenda kusema. Kama jamaa mlanzi.
Mama, uko nyumbani tena? Asema paka takuoa. Ni habari za leo leo? Leo leo ta. Sasa mimi nilikuwa na mpango wa kuuza shamba tu kisha mambo mazuri. Yeye ashaanza kufanya mambo yake ya siri siri na mimi hakuna siri namfanyia. Jamani. Huyu mwanamke si ataniua huyu. Hapana, huyu mwanamke lazima niachane naye. Uko tayari wewe niachane na mama? Huyu mwanamke huyu hata hizi faa kwa hivyo. Yaani anafanya siri hizi niambia mimi. Hebu tuende huko nyumbani. Karibu mwanangu. Asante. Naone. Salama grashi. Karibu. Nini? Mbona mtoka sana mimi? Choka kweli. Hata hiyo mambo. Ana ndio nimechoka zaidi. Kwani kunaendelea nini yeye? Hii bomu. Haya, mke wangu. Naam. Niambie, kunaendelea nini hapa? Kwani mtena kunaendelea kama nini? Wewe na Rashidi kunaendelea nini? Rashidi kwani nini? Anafanya nini Rashidi huyu? Upi mwana wangu unayemtaja wewe mwanangu? Mimi ni mama Rashidi mwingine. Huyo mwenye anasema mwanao, maana yake naona amekuwa mwanao sasa. Anafanya nini Rashidi? Kunaendelea nini? Ni kama atakumwezesha mapema na mimi sijui. Lakini mambo yao umetoa wapi? Mbona lakini unaingia mambo hata siyajui mambo gani ambayo unaongea hayo sasa? Mke wangu hakuna siri ya watu wawili. Siri kwani ninakuficha nini? Ninakuficha nini yani? Sasa huyu Rashidi unaendelea nini? Mbona naona nasikia unataka kumwezesha mapema na mimi? Kama mbaya Rashidi hayo. Sema kweli mimi mwenyewe hata nilikuwa nataka nje nikae chini nikuelezee. Kwa sababu mwanani ananiambia atakakuwa mimi ningefanya nini mimi? Sisi tumeongea mambo ya shamba, ile shamba nimeenda kule chini nimelikagua vizuri. Angalau nimeangalia ninaweza toka pesa maana wewe nawe unasema mambo ya kuozesha. Ama unataka nipatie hiyo pesa ndio at least mfanye siri zenu huko. Hakuna cha siri mume wangu. Hakuna cha siri na sijawahi kuficha lolote mimi. Sasa mbona hii mambo inaendelea hivi na mimi sijui? Mbona mimi sijui? Kwa nini? Mpunguza asira. Hapana, lazima naniuma. Kwa nini? Mimi nakwambia sasa kwa mume wangu asitakusaidia. Ama inaonekana mko wawili wawili kila mtu ana mtoto wake hapo. Kuna mtoto huko. Kama ni hivyo tugawe watoto kila mmoja na mtoto. Ngoja kwanza usifikishe huko. Mwanzo mimi mwanzo mume wangu tafadhali usinichanganye sasa hivi. Mimi sipendi kuongelesha kwa ukali. Lakini wewe unitafuta. Sikutafuti, unafanya siri. Mwanangu. Huyu ni mwanangu, anifichi kitu chochote. Huyu ndiye ameniambia kila kitu kinaendelea kwa nini? Mwanao sasa nifanye nini kama ni mwanao? Sasa kila mtu anabidi akuwe na mtoto wake hapa. Kwa hivyo hatuwezi shivo. Hatuwezi shivo. Mwanao. Huyu ndio tabaki naye. Wewe na mwanao haya. Kila mtu na mwanao. Amekuwa hapo sasa. Ondoka na mwanao. Ondoka na mwanao. Tuwezi fanya siri kwa hii nyumba. Hatuwezi fanya siri. Tuishi vipi? Yaani mimi ni muuze kiwanja na nyinyi mnafanya siri ya kuozeshana tu. Tupikishana hapo sasa. Naondoka kwa sababu kwa nuka za kila mtu naua. Naondoka kwa sababu nakosha mwanao kukaa naye. Rashidi. Njoo baba. Kwani lazima nishina hayo kwani mimi niko tu naua. Yangu mimi usinishirikishe kwani nitaondoka hapa kwa kina mwanangu. Wewe. Kuna nini? Mbona? Wewe unataka kuhuyu? Sasa kiwembe huyu. Kuna nini kwani? Kuna nini? Baba, kuna nini baba? Ongea kwenye beli. Naua kwetu kwani nina nini? Nani hata sijui hapa. Mpirudi tena hapa. Deni.